بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد بعد أكم شكور من يزمك سبحانه وتعالى أنكم تكي رحمة نامان متميت محمد صلى الله عليه وآله وسلم نفرحة ككتانا katika kipindi chetu cha kawaida ya Jumatatu London Darsa ambacho kimewekwa na ukhti zetu na ndugu zetu walioko London. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awatakabalie, Mwenyezi Mungu awazidishie kuhimizana katika mambo ya khairi, na Mwenyezi Mungu awafungulie mambo yao, awapambie mambo yao, awatakabalie amali zao, awaondoshe dhiki zao, na sisi wenye kufuatilia na wenye kutoa na wenye kusikiliza, na sisi Mwenyezi Mungu atatukidhia haja zetu sote. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu atamuondolea dhiki yake, kila mwenye haja Mwenyezi Mungu atamkidhia haja yake, kila aliharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atamtengezea mambo yake, wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu atawapa kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yao, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu atawafanyia sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi kifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhima ya mtu, hatuna deni la mtu, hatuna dhulma ya mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Mada tutakao kuizungumzia, tulizungumzia majuma mawili yaliyopita, lakini kwa ombi la baadhi ya walioko London Darsa wamependa na wao katika channel yao ya Zoom tushiriki katika kuzungumza mada kama hini. Nayo ni mada muhimu sana. Lao mwanadamu atakufa na ibada kila aina ya ibada, lao atakufa na taa kila aina ya taa, lao atakufa na mema kila aina mema, lakini asiepukane na tatizo kama hili, asiwekwe mbali na tatizo kama hili, bali tuweza kunena tumtarajia matarajio yasokuwa mazuri, Mwenyezi Mungu atuepushe. Na lao mtu atakuwa yuwafanya ibada bas zile za faradhi peke yake, lakini Mwenyezi Mungu akamwafikia akawa hana tatizo kama hili, huyu tumtarajia mema kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Nayo si maradhi mingine, nalo si tatizo lingine, nalo si janga jingine, nalo si baya jingine, ila chuki. Chuki ni maradhi mabaya sana. Chuki ni maradhi maovu sana. Chuki ni uharibifu mkubwa sana. Chuki ni tatizo hatari sana katika Uislamu. Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami katika kitabu chake Az-Zawajiri asema inna min al-kabairi, yahisabiwa ni katika zile dhambi kubwa sana, kwamba dhambi kama hii lao usipotubia basi yaweza ikakuangamiza, al-ghadabu bil-batili, kukasirika kwa batili. Yani kukasirika kuna aina mbili, kuna kukasirika kutakiwao kisharia, kuna na kukasirika kusotakiwa. Kwa ufupi ambao kwamba hatoweza kuelezea kwa urefu, manake hasira nalo darasa kamili, kwa sababu msingi wa mambo mingi ni hasira. Kukasirika kulokuwa kwa batili ni kupi, na kukasirika kwa haki ni kupi? Kukasirika kwa batili ni kukasirishwa na jambo ambalo kwamba ni la haki, si batili. Yani hili lenda vice versa, jambo ni la haki belika kukasirisha. Kukasirika kwa batili, kukasirika kwa haki ni vipi? Kuikasirikia batili, baya, ovu. Kwa hiyo yatakiwa ukiona batili ukasirike, yatakiwa ukiona haki usikasirike. Sasa kuna watu ni kinyume, wakiona jambo ambalo ni la haki yendo hasira hapo, wakiona jambo ni la batili hata hakasiriki, hakasiriki kabisa. Na ni hatari sana. Katika hadithi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Jibril kwenda kuangamiza kijiji. Jibril alipokwenda akamwambia, ya Rabbi, kuna mja wako fulani
lam yazal yadhkurak, haachi kukutaja wewe, manake saa zote ushishe tasbihi kwa lugha ya sasa. Mwenyezi Mungu akamwambia fafihi fabda, muanze kumwangamiza yeye ile sehemu yake ambayo anaishi, anza sehemu kama hiyo. Akamuuliza walima ya rabbi, kwa nini? Akasema lam yatama'ar wajhuhu an ma'siyati, hajawahi kukasirika kwa maasi yangu. Watu fanya maasi yeye hata hajali, watu hunikosea hata hajali, shauri yao si mimi. Nyumbani hutendwa matendo ya sofa hata hajali, nyumbani husemwa maneno ya sofa hata hajali, lakini akivundiwa kisahani, akivundiwa TV, akivundiwa chombo chake, akivaliwa viatu vyake, akivaliwa kanzu yake, subhanallah, takumu dunia wala mtakud, dunia itasimama wala haitopata kiti cha kukaa. Sasa kuna watu hawajui kukasirika kwa batil, kwa mabaya, kwa machafu, kwa maovu, kwa maasi, kwa dhambi. Lakini linapofanywa la haki yeye atakasirika. Darasa refu, Qur'ani saa zote, kusikiza khutba saa zote, kutoa sadaka saa zote, wageni saa zote, nyiradi saa zote, tausia, tawasuli saa zote. Yani yeye anaumuudhi mambo ya haki, ya batili hayamuudhi. Na ndio hata ukaona kuna watu hawapigi nduru kwa Christmas, hawapigi nduru, yani hawawi na makelele, hawawi na sauti kwa kali, hawawi na zamjara, na ghadhab, na kufura, na kutaka kupasuka. Wakisikia watu waenda kusherehekea Christmas, waenda kusherehekea New Year, waenda kusherehekea sijui siku gani hizo, kufanya sherehe za mambo gani, la haziwaudhi. Lakini watu wamekaa waleta dhikri, watu wamekaa wamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, he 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 he, hasira na khutba kamili, subhanallah. Sasa kukasirika kuna kwa batil, kuna kukasirika, kuna kukasirika kwa haki. Sasa asema hasira wal hiqd na chuki, wal hasad na hasadi, haya ni min al kabair, ni katika madhambi makubwa. Na kwa nini kumeanza hasira, chuki, hasad? Kwa sababu hasad huzaa chuki, yani hasad huzaliwa na chuki, chuki huzaliwa na hasira. Yani mwanzo asli ya haya yote ni hasira. Ukiwa na hasira ndio mara nyingi itakusababisha upate uwe na chuki. Ukiwa na chuki huna budi uwe hasidi. Hasidi yoyote ukimuona sababu yake ni chuki, na chuki yoyote utakapokuisikia imezalishwa na hasira. Kwa hiyo haya yanatalazum, yanalazimiana kuwa hivi sababu yake ni hili, hili sababu yake ni hili. Yani ukimuona hasidi, elewa ukijiona wewe ni hasidi. Jamani, ni tusikae tukapimana, tukae tujipime, tusiwapime wengine. Huyu ndiye ule aliyotuelezea ustadhi, angalia mimi na wewe, ndiye tulioelezwa na maustadhi, ndiye tulioelezwa na mashehe, ndiye tulioelezwa katika darasa. Ukijiona wewe una tabia ya hasad, tabia ya hasadi ni ipi? Hasidi ni mtu gani? Hasidi ni yule ambaye kwamba hafurahii mazuri kwa mwendani wake. Hasidi ni yule ambaye kwamba hufurahi baya kwa mwendani wake. Ukijiona una tabia kama hii, jua asili yake imezaliwa na chuki. Una chuki wewe? Mimi sina chuki. Unayo. Huwezi kuwa hasidi na wewe huna chuki. Chuki ni nini? Chuki ni wewe kuona uzito, kwa nini fulani awe, kwa nini fulani kuwa, kwa nini kupendwa, kwa nini fulani kutukuzwa, kwa nini fulani kuheshimiwa, kwa nini fulani kukubaliwa, kwa nini fulani kuwa na marafiki, kwa nini fulani apate yeye, kwa nini fulani alikwe yeye, kwa nini fulani, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini. Hii ndio istithqalu ni'ma fi ghairik, kuona uzito mazuri kwa mwenzako. Wa farhu an-niqma li ghairik ala ghairik, na kufurahia mabaya kumpata mwenzako. Yakimpata mabaya, intusibkum hasanatun tasuuhum. Mwenyezi Mungu asema mkipatwa na mazuri huudhika wasopenda Uislamu. Wa intusibkum sayiatun yafrahu biha, na mkipatwa na mabaya wao hufurahi. Sasa ukijiona wewe mwenzako akipata zuri, salale mekuwa iye, saizi ashadanganya, saizi ashatapeli, saizi ashafanya kadhaa, saizi wewe utamdha
Manake moja katika tutakaokuja zinazozalishwa na chuki ni dhana mbaya. Yaani ukimuona ule unayemchukia ana neema yote, utaanza dhana mbaya. Amekuwa malaya siku hizi. Muone magari yapandayo. Amekuwa uzaunga siku hizi. Amekuwa ufanya kaumuluti siku hizi. Amekuwa ufanya machafu siku hizi. Amekuwa uzanya mukhadarati siku hizi. Amekuwa drugs dealer siku hizi. Amekuwa kadhaa siku hizi. Amekuwa hula pesa za msikiti siku hizi. Hula pesa za madrasa siku hizi. Hula kadhaa na kadhaa. Hula pesa za mayatima siku hizi. Ameibia ndugu zake mirathi. Yaani muona sasa, hizi ndo zinaozalikana na chuki. Na chuki asili yake ni hasira. Ulianza kukasirika. Kwa hiyo chuki ni mbegu iliyotokamana na hasira. Chuki iko. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, wallahi, katika hadithi iliyokuwa katika sahihi Muslim aliyopokea Abi Huraira, la yanzilanna ibn Maryam hakaman adala, atateremka ateremke ibn Maryam, yani Nabi Allah Isa atakuja kabla ya kumalizika wakati na hako mbali tena, ajala Allah bil faraj. Akija Nabi Allah Isa atakuja na vitu viwili, uadilifu, atakuja na ajaze hukumu ya uadilifu hapa na aondoshe machafu. Uadilifu mwanzo na kuondosha machafu. Machafu yenyewe, fala yaksiran na saliba, atavunja misalaba, hatokubali watu waabudu misalaba. Wala yaktulanna alkhanazira, atawaua nguruwe. Wanazuoni wametuambia nguruwe kwa maana nguruwe hayawani au nguruwe kwa maana uchafu. Wako walosema kwamba wingi wafanyao machafu husababishwa na kula nguruwe. Wingi wafanyao machafu husababishwa na kula nguruwe. Ila kuwa nguruwe hula uchafu wa chakula, ukila wewe akakupa uchafu wa matendo. Hata katika wanazuoni wanaoelezea maelezo ya ilmu alhayawanat, moja katika uovu wa nguruwe ni kwamba nguruwe hupenda kustarehe na alomzaa. Kama ni binti, babake. Kama ni kijana wa kiume, mamake. Hupenda. Wako hayawani sangine, lakini pangine amemkosa mwingine, lakini yeye huyeka karibu zaidi ili apate kustarehe na yeye. Sasa ataua nguruwe ima kwa maana nguruwe mnyama, au nguruwe kwa maana nguruwe machafu ya nguruwe. Wala yalana aljizia, ataondosha mambo ya camtex. Taondosha. Hakuna huyu mara hulipa, huyu halipi, wenye senti hawalipi, maskini ndo walipao. Li ataondoka masala kama haya. Wala tatrukuna alqilasa fala yasa alaiha. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam asema kutaenea uadilifu, kutaenea amani, kutaenea khairi mpaka yale mali. Hapa mtume amepigia mfano wa ngamia mabarobaro. Manake zamani za mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna mtu ambaye kwamba apigiwa mfano ana mali mingi kama mtu kumiliki ngamia, tena vijana. Wale wazee wazenga ni wamewekelea kufa, wamewekelea kutindwa. Bado vijana. Asema mtume sallallahu alaihi wasallam hawa ngamia watakosa watu, yani kwa maana hakuna mtu atakaokuwataka. Kila mtu hataki tena mali. Kila umwambia njoo na mali yangu haya shika, asanta. Mimi mwenyewe ni yangu nilonayo. Njoo na chakula nyumbani twende kutukua. Mimi mwenyewe nyumbani ninacho, sijui nimpe nani. Njoo shika zaka hizi. Shika sadaka ini. Asanta bwana. Mimi pia natafuta wa kumpa sadaka. Na sadaka nyumbani iketizie. Fala yasa alaiha. Hakuna atakao kuikimbilia. Hakuna hata mmoja. Tuitakao kwenye hii hadithi ni hii. Wala tadhhabanna ash-shahna wat-tabaghud wat-tahasud. Aondosha shahna, chuki, tabaghud, kinyongo, wat-tahasud, kuhusudiana. Wala yad'u anna ila al-mali,
mutaitwa muitwe kwa, kwa mali, fala yakbaluhu ahad, hakuna atakaye kukubali kabisa. Chika, sitaki. Shahid katika hii hadithi ni kwamba Nabii Allah Musa atakuja kupiga vita sana chuki. Kwa hiyo usingojee uje kupigwa vita na Nabii Allah Isa. Jisafishe kuanzia sasa. Jitahirishe kuanzia sasa. Jitatue kuanzia sasa. Jiondoshee kuanzia sasa. Jiepushe kuanzia sasa. Jikimbize katika chuki kuanzia sasa. Chuki ina madhara gani? Madhara ya kwanza ya chuki, madhara yake, hukudhuru wewe unaochukia, haimdhuru anaochukiwa. Wewe mtukiaji inakudhuru ile chuki, inakuzalisha hasadi, uwe hasidi, nao ni kuwa wewe sasa watamani mshehe asiwe tena shehe, mwanachuoni asiwe tena mwanachuoni, ni mcha Mungu asiwe tena mcha Mungu, ni mkweli asiwe tena mkweli, ni mzuri asiwe tena mzuri, ni apenda kusaidia asisaidie tena, apenda yani kila zuri wewe watamani mtu alikose. Kisikia fulani mashallah wasikizana na mke wake, sikizana, nimeona vile hasikizani ule humcha, ule kadhaa kadhaa, ule kadhaa, famili mmeiona mapendana, haipendani bwana wale. Manafiki huchana, huchana mato. Subhanallah. Fataghtammu bi ni'matin in asabaha. Hukupata, hukuzalisha hii chuki ukawa na dhiki wakati ukisikia fulani, fulani ametaguliwa ndio atakuwa waziri wa nini? Asalala. Fulani amechaguliwa ndio atakuwa kadhaa. Fulani amekuwa headmaster. Fulani amekuwa headmistress, sijui. Fulani amekuwa kadhaa, fulani amekuwa kadhaa. Wewe dhiki, dhiki, dhiki ula dhiki. Utapata wao tu. Watashinda wao tu. Watashika wao tu. Watapeana wao kwa wao tu. Ulitaka la Mungu usipewe? Wajua takatujue chuki si neema. Chuki ni neema. Ni hasira, ni alama ya kuwa Mungu amekutukia. Mwenyezi Mungu amempa dunia asompenda Karun. Lakini Mwenyezi Mungu hajawahi kumpa dini asompenda. Kwa hiyo ukipata jambo la kukutia motoni si neema. Tahadhari. Umepata chuki wewe, umekuwa una chuki, hufurahii zuri kwa mwandani wako. Bali kinyume watasur bimusibatin in nazalat bihi. Hufurahi akishukiwa na mabaya. Unaposikia fulani amepatikana na matatizo, fulani uko polisi, bado nataka apeleke nisikie uko Shimo la Tewa. Nataka nisikie amefungwa jela haswa. Nataka nisikie uko prison. Nataka nisikie unyongwa. Subhanallah. Chuki, chuki, chuki. Mezalisha mpaka hasad. Iwe wewe hata ovu likikufikia lamfanya ovu likimfikia yule mwenzako wafurahia. Safari moja kuna bwana mmoja alikuja kushtaki kwa al-Imam Abu Hanifa. Akamwambia, ya Imam, jirani yangu yanichukia, sijui sababu. Akamwambia, haiwezekani. Akamwambia, mimi sijui sababu, haiwezekani. Lazima iko sawa. Akamwambia, hakuna sababu. Siku hiyo akamwambia, nakualika uje nyumbani kwangu. Akaja, wakala, wakipokuwa yuatoka, yule bwana akafanya kusudi akamwita, ya Imam, bwana, nimesahau kukwambia, niombe sana Mungu, mimi nimehukumiwa kunyongwa na mfalme amesema ataninyonga yeye mwenyewe. Yule jirani yake akaruka, huna neno, hata kunyongwa wanyongwa na mfalme. Niombe, umeona, mimi nenda kunyongwa bado yeye furaha. Furaha pia unihusudi kwenda kwa kunyongwa. Sikuwa mimi nimepewa wizara wala nimepewa cheo, nenda ukuuawa, lakini kwa sababu ana chuki na mimi yuwafurahia lile tatizo linalolifikia. Subhanallah. Subhanallah. Angalia hatari ya chuki. Ashamata tu bima asabahu min albala. Na si tu
yuadhihirisha furaha, yuadhihirisha furaha wakati unapopatikana matatizo. Ukamwona mtu leo bwana, he leo wape soda juu yangu watu wote maskani nini, yule adui yangu bwana si antiwa ndani, yule adui yangu si amepata ajali, yule adui yangu. Yani hufika hadi ya chuki mpaka mtu akiambiwa fulani amekufa, sema mwanakufa akafa tena badala kunena inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Kawaida watu wakiwa hawana chuki, hata kama wametofautiana, anapokufa mwenzake yuwasikitika. Kiubinadamu yuwasikitika. Hata kama kila mtu wajua kufa tutakufa, lakini yupata huzuni miskini. Lakini yeye ankufa wapi? Nyumbani, nilitaka agongwe na gari, amalizwe, hata maiti yake sipatikane. Subhanallah. Chuki. Yuwafurahi. Sikuwa umepata matatizo tu, yuadhihirisha furaha. Chuki huzalisha kukatana. Ukawa hutaki mazungumzo na yeye, hutaki story na yeye, hutaki ukuruba na yeye, hutaki alaka na yeye. Na mara nyingi, sikiliza hapa kwa makini, mara nyingi ukimwona mtu amegombana na mtu, kugombana kuko na Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akatuambia la yahillu limu'mini, si halali kwa mu'min an yahjura akhahu fawqa thalathati ayyam, yani kwamba umepewa nafasi ya kukasirika siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, zaidi ya siku tatu lazima uteremshe hasira zako. Manake mu'min aweza kukasirika yeye na mwenzake, lakini zisizidi siku tatu. Si halali, ni haramu, madhambi. Baada ya siku tatu hamuna tena kupewa nafasi. Tetani, kasirikia nani, funga nani yenu midomo, lakini kwa muda wa siku tatu. Baada ya muda wa siku tatu, haimaanishi kwamba ni hichi kitendo ni sunna. Yani una nafasi ya kiubinadamu kuweza kutaka kuteremsha zile hasira zako mpaka siku tatu. Baada ya siku tatu hakuna nafasi. Ukiendelea na hasira baada ya hapo, kosa ni lako, dhambi ni zako, tatizo ni lako. Yaltaqi hadha fayaridha an hadha wa yaridha an hadha. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam ukutana, huyu akampa maungo huyu, huyu akampa. Na sengine mtu uweza kukwambia ustadhi, mimi sikutetana yeye, lakini yeye ndo hataki kupatana na mimi. Si lazima mtu apatane na wewe, lakini ni lazima mtu asitete na wewe. Yani funga ile milango ya kutetesha baina yako wewe au kuzidisha utesi. Ukimwona msalimia amekujibu, haya hakukujibu, wale usiwe na haja. Ametetemesha midomo, hakutetemesha midomo, amenijibu, ameniangalia. La, wewe msalimia ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Salimia bas, tosha. Kila ukimwona kwa mimi nataka nini kwake? Wewe hutaki nini kwake? Wewe unataka nini kwa Mungu? Mungu ndo amekwambia hivyo. Wajua saa nyingine sisi twahukumu kitu kwa kumwangalia mtu. Sema mimi sitaki kulishwa naye, sitaki kuvishwa naye, sitaki kupewa naye. Yajigamba. Hii ni chuki. Sasa ukijiona wewe una uzito, hutaki kupatana na mwenzako, jua wewe ndo mwenye chuki. Mimi sitaki bwana. Mimi siwezi kupatana naye. Mimi sikubali kupatana naye. Kwa nini? Yule si mtu. Wewe ni mtu. Kama wewe ni mtu, wewe patana naye. Kama wewe ni mtu, wewe patana naye. Sijakwambia kuwa rafiki na yeye. Nakwambia patana naye. Yeye mwate asiwe mtu, lakini wewe onesha mtu. Sasa wewe mwambia yeye si mtu. Wewe ulikuwa mtu, mbona hutaki kupatana naye? Yoyote. Narudia tena mara tatu. Yoyote. Ukiona akiambiwa bwana nataka tukupatanishe wewe na fulani, asema mimi ule sitaki kupatana naye, ule si mtu, ule ni mbwa anamkia wake. Yua mbwa wa kwanza ni yeye. Kwa sababu ingekuwa wewe, ahlan wa sala, niko tayari. Sikupatana naye, mimi niko tayari. Hakuna tatizo. Si lazima uwe rafiki yake. Si lazima mimi na wewe tuwe marafiki, lakini ni lazima mimi na wewe tusiwe maadui. Lazima mimi, sikiza uzuri ni bara. Si lazima kila mtu awe rafiki yako. Lakini jitahidi iwe ni lazima kila mtu asiwe adui yako. Kwa sababu unapokuwa na adui huishi kwa raha. Wajua yule umtukiao akuumiza ukimuona. Yeye pengine hata habari hana. Wewe wanyongonyeka, wewe wanyongonyewa, wewe wasongoneka, wewe yani wewe waumia sana kisaikolojia, yeye hata habari hana. Bukhair wa 50 fi qarari makin.
na wewe wapata shida, wapata tabu, ukimsikia mtu akimtaja usinitajie mimi huyo. Subhanallah, umetajua moto, umetajua ibilisi. Pengine umwambie bwana nitongo tole story za ibilisi. Ehe, hebu niambie ibilisi alikuwa hapo hapo kabla za ibilisi, ngoja nikutolee story za fulani. Ah ah bwana, tafadhali usiniharibie siku. Yaani yeye ibilisi hamharibii siku. Lakini akitaiwa Izzuddin khalas, siku imekuwa nyingine. Subhanallah. Lakini ni kawaida. Ukimwona mtu haudhiki kutajiwa ibilisi, huudhika kutajiwa asokuwa ibilisi. Yeye rafiki yake ni ibilisi. Yeye rafiki yake ni ibilisi. Kwa hiyo tujaribu sana kutokatana. Chuki ndio sababisha watu wakakatana, na nitakuja nikuelezee kwa nini watu wakatane kwa chuki. Na kukatana kuna aina mbili. Kuna watu mmekatana basi tu bwana, hapa ilipofika mimi na wewe salamu tu, lakini la baada yake huja almuqata'a walhajr. Bus, tafadhali stay away from me, kalia mbali na mimi, keti mbali, tafadhali tusikurubiane, tafadhali tusisalimiane, tafadhali tusiulizane, wewe na yako na mimi na yangu. Hapo aliponifikisha basi, Muislamu haifiki hali kama hiyo. Muislamu hatakiwi atukue decision kama hiyo. Wajua, tuelewe kitu kimoja. Chuki siku zote min madhahiri dunuwi lhimma, fahuwa la yasduru minan nubala. Chuki hupati kwa wale watu wenye akili. Wajawema hawana chuki. Huwezi kumpata mja mwema ana chuki na fulani. Hata ukamtaja yule ambaye kwamba ni mbaya kwake, yeye hakubali umtaje kwa ubaya. Yeye fikra yake ni yeye, lakini hataki kumuonesha mtu kwamba fulani amenikosea mimi, fulani ameniendea mimi kinyume. Lakini ndo sasa umtaje yule ambaye kwamba si mwema. Wewe ulikuwa humjui? Salala, hoyo ukipambana naye na nyoka mwanzo muoe yeye, usimuue nyoka. Fadhali nyoka aweza ukasalimika naye kuliko yeye. Hoyo afadhali kwenye matope waweza usiteleze, lakini kupambana naye ukateleza. Afadhali moto waweza usikuchome, lakini yeye hatari, honi hatari hata kushinda moto. Subhanallah. Angalia safari moja, kuna bwana mmoja alikuwa anataka kujipendekeza kwa al-Imam al-Hasan al-Basri. Na kujua al-Imam al-Hasan al-Basri hana usuhuba wa karibu na mtu fulani, hana chuki naye, lakini hana usuhuba wa karibu. Akaona kwa kujipendekeza ni kwenda kumuelezea mabaya ya huyo. Akamwambia, ya Imam, umesikia habari ya mtu fulani kadha. Imam pale akamstopisha. Alipoona huyo ataja habari mbaya, akamwambia, ibilisi hakupata mjumbe wa kumpa salamu kama hii, wa kumpa message kama hii ila wewe? Kwa nini wewe utukue kazi ya ibilisi? Mtu hafanyi kazi ya ibilisi. Mwingine aliwahi kuja akataka kumuelezea, akamuelezea kwamba umemmsikia fulani yuzungumza wewe kuhusu wewe kadhaa. Akamwambia, fulani amekituma, amenirushia chembe kikaanguka njiani, wewe ukaokota kuja kanitia, mbaya zaidi ni upi? Wajua yule anaokuletea habari mbaya za kutoka kwa mwenzako, yule ndio mbaya zaidi. Mtu amekuja kwambia, mathalan, baba, mama, fulani leo ankutukana. He mama, hakukubakisha. Ujue huyu alokufikishia salamu ni mbaya zaidi kuliko yule alotukana huko, kwa sababu yule amekurushia chembe lakini hakikufikia kaanguka njiani, yeye ndo amekiokota akaja akakudunga nacho. Kama hakukwambia yeye, kweli mimi nimekutukana, lakini mimi sikukwambia wewe, mimi nimemwambia fulani. Huyu alovofikisha salamu tena hata kama nilimwambia, bwana mwambie mimi simuogopi, nenda kampe salamu. Wewe ukatoka tena akwambia hakuogopi, ameniambia nenda kampe salamu. Wewe ndo mbaya. Wewe ndiye mbaya zaidi. Sasa watu wema hawawi na tabia ya chuki. Hata akaja mtu kutaka kutia chuki mstopisha. La, si hivyo bwana. Wewe hukumfahamu vizuri. Hukumfahamu sawa sawa. Na ndio Sayyidina Ali bin Abi Talib
karamallahu wajha wa radhiyallahu anhu, alipoulizwa kuhusu wale khawariji wale walikuwa kupigana nao vita, akufaruhum kala fil kufri farru, katika ukafiri hawamo, amunafiquna kala la hawana nifaki, ikhwanan baghaw alaina, ni ndugu zetu tumekhtalifiana nao tumekosana nao watu endea kinyume tu, bas ngalia hakuna chuki. Mimi na itikadi mimi niko kwenye sawa, wale wamekosea tu, lakini siwa si makafiri, siwa nafiki. Wewe leo mimi na wewe tukitalifiana rai moja kwa moja, kafiri ule, mushriki ule, budu makaburi ule, la haula wala quwwata illa billah. Taratibu haendi mambo namna hiyo, mambo haendi kwa chuki, mambo yenda ad-dinu nasiha, kwa kunasihian. Chuki huzalisha kukata kizazi. Kwa nini fulani apendwa na baba? La Yusufu ahabu ilaina ila abina minna. Yusufu apendekezwa zaidi kushinda sisi. Kwa nini? Wa nahnu usba. Na sisi tuna nguvu zaidi. Mimi ndo nimsimamia o baba. Mimi ndo nimsimamia o mama. Mimi ndo nimlipia o nyumba. Mimi ndo nimlipia o taa. Mimi ndo nimlipia o maji. Mimi ndo nimlipia mfanya kazi. Mimi ndo nimlipia chakula. Mbona mpende fulani yule hawafanyi lolote? Mbona saa zote sikitiko lake kwa fulani? Subhanallah. Subhanallah. Ndio husababisha chuki sasa familia. Amuone sasa huyu sasa huyu ndugu atachukua chuki kwa huyu ndugu yake na kuona mama yuamdhulumu. Kwa sababu mimi maana kumlisha mama, maana kumlisha baba wanipende. Sikuwa namlisha babangu kwa jukumu langu. Sikuwa namlisha mamangu kwa jukumu langu. Sikuwa namlisha nawasaidia wazazi wangu kwa jukumu langu. Ah, wanipende. Sasa mimi nimewafanyia, hawakunipenda mimi, wamempenda sio wafanyia, yule sasa yeye anishikia mimi chuki. Subhanallah. Uharibu baina familia. Al-hiqdu yumbitu su'u dhann, husababisha watu kudhaniana mabaya. Ni hayo sasa. Ukimwona mtu uvaa vizuri, uanze kumdhania sasa. Na hata akafanya jema, angalia swala gani ile, akirukua hata hakamilishi vizuri. Yaani mtu amekuja ameswalisha wewe humpendi. Sema jema nini? Tunataka tuangalie maimamu bwana. Maimamu akisawa sawa. Huyu bwana sauti yake akikosa, sauti yake si nzuri. Kwani wewe umeambiwa muhimu wa Qur'ani ni kusoma kwa sauti nzuri tu au ni kusoma itakiwavo waratilil Qur'ana tartila? Ndiyo, ikipata tartil na sauti nzuri ni bora. Lakini la, yeye kwa sababu humtukia huyu, kwa nini aswalishe yeye? Basi atatoa hii dhana bana maimamu mwingine bana. Hoyo yanenekana bana ana mtu wa nje amemweka. Yasemekana bana ana mume wa nde amemweka. Yasemekana henda na ume za watu. Yasemekana kadha kadha. Yasemekana henda na wake za watu. Yasemekana ana kimada. Yasemekana yani atakutafutia hili na hili na hili, su'idhani. Na Mwenyezi Mungu atuambia itanibu kathira minadhani, dhana nyingi ziepukeni. Inna ba'dha dhani ithmu, kuna dhana nyingine ni madhambi. Kule kuwa wewe una dhana tu, wajua mateni niwaambia kitu kimoya. Lao wewe una rafiki yako ukaitakidi ni wali min awliya illah, hutakwenda kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu kwa nini umemtakidi, umetakidi ule ni mzuri. Lakini ukaitakidi fulani bwana, si kwa tudanganya, si shekhe, si chochote, yule bwana si ustadhi, hajui lolote, yeye tudanganya tu, si kwa tudanganya tu bwana, utakwenda kuambiwa na Mwenyezi Mungu kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ete dalili ya hii dhana mbaya ulimweke. Dhana mbaya tutakwenda kuulizwa, lakini dhana nzuri huuliziwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tumetakiwa tuwe na dhana njema kwa waja, lakini tumekatazwa tusiwe na dhana mbaya kwa waja. Haifai kumdhania dhana mbaya. Ndio ule bwana mmoja akasema, lau nikawa mimi napigana na kafiri kwenye vita vya jihadi, akajifita yani la asema lao mimi nikamuona mtu, nimemuona mtu yuwafanya maasi, namuona hivi yuwafanya maasi, kisha akajifita chini ya mti tu hapo hapo baada ya kufanya, kisha akatokeza, nitaitakidi ni wali min awliya illah, kwa sababu sijui pale alipojifita chini ya mti
amefungamanisha toba kiasi gani na Mola wake. Subhanallah. Yani wewe anza kumuona, pengine amekuona wewe ndo alikuwa akifanya machafu akajifita chini ya mti kufunga zipu, lakini akitokea sema mimi nitaitakidi ni walimi na ulia illa, kwa sababu toba kwa Mwenyezi Mungu haitaki ujigonge, haitaki ujitoe damu, yataka ukweli. Na Mwenyezi Mungu, kwa kuwa ni Mwenyezi Mungu, si binadamu. Binadamu ukimuomba msamaha sasa hivi, hakuna binadamu, haitokei kwa binadamu umemkosea kosa ambao kwamba aliona wewe umemkosea vibaya sana kwa lugha yao, yule amenikosea kosa la mwisho, sijawahi kukosea kosa kama hilo, ukaja ukamwomba msamaha, ukamkuta yeye hula hoteli, hawezi kukuambia basi karibu na wewe kete, akwambia sawa, nenda basi. Sawa, tushamalizana, haina neno, wewe enda zako. Lakini angalia Mwenyezi Mungu, hakusamehe tu, asemaje? Fa ulaika alladhina yubadilullahu sayiatihim hasanat. Kuna toba ukiifanya kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hutukua yale mabaya uliyofanya, ile zina, lile baya ulilofanya, ulilotenda kwa Mwenyezi Mungu, akalibadilisha likawa njema. E Mola, tubadilishie na sisi madhambi yetu yafanye ni mema, ya Rabb. Ya Rabb, tufutie makosa yetu, au tubadilishie makosa yetu yawe ni mema, ya Rabb. Tubna ilika ya Rabb, tumetubia kwako wewe Mola wetu. Sasa angalia waje walivyokuwa na husnu dhanni. Huyu amemuona, si masala ya kusikia, namuona fulani yufanya kitendo kibaya, lakini pap amejifita mara moja tukisha akatoka, mimi nitaitakidi huyu ameita toba kali baina yake na Mwenyezi Mungu. Wewe siku baada ya siku sema ule unajua kabla ya corona mimi nilikwenda kumfumania wazi wazi, ule barabara alikuwa hasikii, ule alipokuwa msichana alikuwa hasikii. Salala basi wewe, kuanzia siku hizo mpaka leo wewe muhesabu ni muovu tu. Yaani Mwenyezi Mungu bado mpaka sasa hajaweza kumtakia kumsamehe tu ile makosa yake, ile mabaya yake. Subhanallah. Kwa nini uwe namna hiyo eh? Kwa nini uhukumu watu namna hiyo? Tena na kitu kibaya zaidi, si su'idhanni peke yake, wayataalla ala Allah, na huingilia kazi ya Mwenyezi Mungu. La ghafara Allahu la. Ule Mungu hawezi kumsamehe. Ule mamotoni tu. Ule tachomwa mpaka nene basi. Ule tachomwa mpaka zile ndevu zake ziwe jivu. Alokupa kazi hiyo ni nani? Safari moja, wakati wa Nabii Allah Musa, kulikuwa kuna ndugu wawili. Mmoja ameshika ibada, mmoja mlevi, mlevi wa kisasa. Siku zote ule aloshika ibada humwambia ule ndugu yake, ndugu yangu wata pombe. Ule humwambia tata wata pombe, tata wata. Siku hiyo zikampanda ule. Yule anashika aloshika ibada akamwambia, wewe kila siku mimi nakwambia wewe wata kunwa pombe husikii, Mungu hatokusamehe wewe, maisha yako wewe atakuchoma kweli kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtumia wahi Nabii Allah Musa akamwambia, mwambie fulani na fulani, yule mwema nimeangusha mema yake yote na yule mbaya nimefuta dhambi zake zote. Waliastanifal amala, waanze upia sasa ibada. Kwa nini aingilie kazi yangu? Kutia peponi na motoni ni kazi yangu, hata si kazi ya amal. Si ibada zetu zitakazo kutia peponi. Tutarajia kwa rehma ya Mwenyezi Mungu kuwa ameturahamu tukafanya ibada atatutia peponi. Lakini si kwa mimi nimefanya bwana. Kwa hiyo ubaya wa dhana mbaya hukufikisha mpaka ukaingilia kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si tu watatabu'u al-awrat. Chuki hukusababisha sasa kwenda kutafuta aibu za ule unayemchukia. Ukatuma na watu haswa. Haya, niambie fulani vipi? Pata habari yake yote? Nasikia bwana yuko kesini na kesi yake mbaya. Hujapata mpya? Hebu mfuatilie fuatilie uniambie bwana. Na kama kuna uwezo wote wa kutia pressure, fanya wewe kisha utaniambie bwana. Na kama kuna chochote gharama yote mimi niko tayari. Subhanallah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man tatabaa aurata akhi, mwenye kufuata aibu, mapungufu, izara, fedheha za ndugu yake, tatabaa Allahu auratahu,
na Mwenyezi Mungu hukufuatilia. Na Mwenyezi Mungu hana haja kufuatilia azijua, lakini uambiwe tu kwamba ujue. Si wewe umesimama kuzifuata, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazifuata zako. Wa man tatabba Allahu auratahu aflahahu walau kana fi qa'ri baitihi. Na anayefuatiliwa na Mwenyezi Mungu, Mungu humfedhehi mpaka ndani ya nyumba. Kuna watu walikiwasema watu kadha, Mwenyezi Mungu amewaonda kwao, wako sifa zote. Sifa zote ziko kwao. Yeye alikimtaja fulani, ule bwana ule, watu mtaja na sifa mbaya bwana, wengine usema kadha, wengine usema kadha. Mwenyezi Mungu akawadhihirisha bazi wazi, mwizi, mzinzi, liwati, sijui kadha, mlevi, kila aina ya machafu kumepatikana kwenye nyumba yake. Subhanallah. Usimfedhehi mwenzako. Kuwa na chuki na yeye kwa huna budi, lakini usimfedhehi. Usifuate aibu za watu. Msitiri mwenzako. Man satara akhahu fi dunya satarahu Allahu fi dunya wal akhir. Ukimsitiri mwenzako duniani, na Mungu atakustiri duniani na kesho akhera. Sote tunahitajia sitara yake. Na sote tuna hakika yawma tubla sarair. Kuna siku zitakapodhihirishwa siri sasa. Subhanallah. Ee Mwenyezi Mungu, tustiri hapa duniani, utustiri na kesho kwenye barzakh, na utustiri kesho siku ya kiyama. Yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'a. Kuna siku Mungu atawapa khizaya Mtume Muhammad SAW na wale waliokuwa pamoja na yeye Mtume. Mungu atujalie tuwe pamoja na yeye, tusipate hiyo khizaya. Tustirike hapa duniani na tustirike kesho akhira. Atustiri sisi na tustirie vizazi vyetu, ya Rabbal Alamin. Ee Mola, tukuomba kwa ukarimu wako, kwa jina lako, kwamba wewe ni asitir, mwingi wa kusitiri, utustiri na sisi. Kwa hiyo chuki hukufanya upende kufuata aibu za wenzako. Chuki hukufanya wewe upate ile adhabu aliyoni na Mwenyezi Mungu, wa ilu likulli humaza allumaza, wenye kusengenya kwa nyusi. Hoyo naye mbona hoyo wenye kusengenya kwa midomo, mambo gani nayo? Na kuna watu mahodari kupekesha hii midomo ya dharau, ya utaona sijui ipelekesha vipi, ikaipelekesha vipi kuonesha naye hoyo. Sijui huifanya vipi, subhanallah. Wanampaka na namna ya midomo wakiifanya kuonesha hichi kitendo ni cha kuonesha dharau kwa huyu mtu. Haitakiwi. Ni makosa, ni vibaya. Usiwe. Mwenyezi Mungu asema wailun. Wail ni ground iliyoko ndani ya moto wa Jahannam. Au wailun ni shajaratun finnar. Kuna moto utakwenda kufungwa watu wenye tabia kama hili. Alhumaza allumaza. Wenye kusengenya na kudhara watu kwa kope zao, kwa nshi zao, na kwa midomo yao, na kwa ishara zao, au kwa maneno yao. Walghiba. Chuki hukusababisha wewe usengenye. Chuki hukusababisha utake usitake. Ukiwa na chuki, lazima utasengenya. Haya. Na Mtume SAW atuambia alghibatu ashaddu min 70 zania. Yani yule mzinzi, prostitute, malaya, akizini mara 70 na wewe umesengenya mara moja, wewe dhambi zako ni nyingi kuliko yule malaya. Yani kwa lugha fupi, ule mwenye kusengenya astahiki kuambiwa hili ndio korofi zaidi kushinda malaya. Lakini mtu mimi umefika hadi afadhali malaya kuliko wewe. Kwa nini? Kwa sababu msengenyaji ni mbaya kwa Mwenyezi Mungu kuliko anayefanya kitendo cha zina. Subhanallah. Ashaddu min 70 zania. Tumeswambia, yani zina mara 70 hushindwa na dhambi za usengenyaji. Nasallallahu salama wa afia. Hasa sababu msengenye na malaya. Fulani ule msikia bwana, mekuwa malaya ule wazi wazi. Subhana. Ule mwanamume ule malaya, manake siku hizi malaya mwanaume na wanawake. Mwanamume ombeo malaya, mwanamke pia ombeo malaya. Subhanallah. Subhanallah.
Ngwa tustiri na kusengenya. Ayuhibbu ahadukum wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Musi sengenyane baadhi yenu kwa baadhi yenu. Ayuhibbu ahadukum, apenda mmoja wenu an yakula lahma akhihi maitan, kula nyama mwenzake hali ya kuwa ni maiti, ni mfo. Waweza wewe kuila? Utaambiwa siku ya kiyama, kula ulikiila wewe. Fakarihtumu, mwatukia hilo. Kwa nini wewe alifanya? Ndugu yangu, kusengenya ni kusambaza. Kusengenya ni kumtaja mwenzako kwa jambo ambalo dhikruka akhaka bima yakrahu. Ni kumtaja na yeye hayuko kwa jambo ambalo kwamba yualichukia. Na awe nalo, ni kweli analo. Ni kweli ule ni mrongo, ni kweli ule ni mnafiki, ni kweli ule ni mzinzi, ni kweli ule ni tapeli, ni kweli ule ni mhadazi, ni kweli ule ni kadha. Lakini ukimtaja na mwenyewe hataki kutajwa kwa lile, wewe umemsengenya. Kama hanalo, dhambi ni kubwa zaidi. Fakad bahatahu, Mtume swalla Allahu alayhi wasallam asema, ikiwa hana umemzulia ni kubwa zaidi. Sasa kusengenya dhambi zake ni kusambaza. Yani wewe ukimsengenya mtu, umekubali akaunti yako ya yale mema uliyofanya itowe impatie yule uliyomsengenya. Ndio maana ndio natija ya kusengenya. Yani mimi nikimsengenya mtu, na maana nimekubali kama nina thawabu ya mambo yoyote, zile thawabu zangu tayari nishaizitia kwenye akaunti ya yule ninayomsengenya. Sema mimi sijui akaunti yako. Ah, zile thawabu za jua akaunti yako na za jua akaunti yake zitaingia send for fulani. Ndio al-Imam al-Hasan al-Basri akawa yuwazungumza siku zote, lau kuntu muqtaban, lau mimi ni msengenyaji, lau mimi nitatamani kusengenya, laghtabtu ummi, nitamsengenya mamangu. Akaulizwa, kwa nini umsengenye mamako? Asema, ya nini nimpe thawabu zangu mtu ajinabi, fadhali nimpe mamangu, kwa sababu kusengenya ni kumsambazia mwenzako mema yako. Safari moja bwana mmoja alikuja kwa Imam Shafi akamwambia, ya Imam, fulani igtabak, fulani amekusengenya. Hakuambia amesema nini, akaambia dhalika sahifatuhu falyamlaaha bima shaa, hilo mbuku lake ajazia takalo. Mwingine akaja kwa Imam al-Hasan al-Basri akamwambia, ya Imam, inna fulanan yaghtabuka kathiran, fulani apenda sana kukusengenya wewe. Akamwambia, kuna waja Mwenyezi Mungu amewajalia hufanya mema kwa ajili ya wenzao. Mungu amewajalia wapenda kufanya mema, lakini hufanya kwa ajili ya wenzao. Akaulizwa, kivipi? Wewe usengenye kisha uende ukaswali, ile swala itamfikia ule uliomsengenya. Wewe usengenye kisha utoe sadaka, ile sadaka itamfikia ule uliomsengenya. Mwenye kusengenya hafanyi lolote, lakini thawabu humwilia tu. Ndio wewe ukisikia mtu amekusengenya usikasirike. Yule yansema mimi kadhaa, sema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alonijalia nipate thawabu bila kufanya ibada. Sema alhamdulillah, Mungu ajalie hizi thawabu. Alhamdulillah alonijalia kupata thawabu bila kufanya ibada. Subhanallah. Kadhalika chuki husababisha namima. Tena mimi nishawahi kumsikia yule, atakuwa yule mwenye chuki yasema kama mtu yamchukia fulani. Mimi nishawahi siku moja kumsikia hapo zama mimi na yeye marafiki, alikutaja wewe vibaya, akasema hata fulani naye muangalie ni vile vile, ni chakula ule, ni kadhaa ule, ni kadhaa yule, ana tabia kadhaa yule. Yani akikutaja wewe kwa mabaya, hatosheki kwa yeye na huyu wamekosana, yuatoa tena habari kuwapa wengine kwamba pia na nyinyi mtakamkosane naye. Subhanallah. Angalia hatari ya chuki. Katika madhara ya chuki, yaktadhi at-tashaffi wal-intiqam. Wewe wataka yule, yani wataka kuiburudisha roho yako kwa kuadhibiwa yule mtukiao. Yule ambaye kwamba wewe wamtukia, watamani ni namna gani ataadhibiwa.
watamani ni namna gani atateswa, watamani ni namna gani atapatikana na mabaya, atapijwa, ata. Katika madhara ya chuki, jahadul haqi, ni kukataa kweli. Hata kama yule ambaye kwamba yule mtukiao ana mambo ya kweli, wewe utayakataa, si kweli. Si kweli bwana, mimi namjua. Uwezi kunambia lolote bwana yule. Haiwezekani hata siku moja. Bwana amejenga msikiti si wake. Naona msikiti hakujenga kwa ajili ya. Haona nia nzuri katika kujenga huo msikiti. Na nina hakika hapo ukitamali kuna pesa za watu wamezila. Na nina hakika ukitamali kuna mali ya watu wameala. Na nina hakika ukitamali kuna mtu amemtia dole. Na mtakuja anambia nyinyi. Ni mambo mengi hamuyajui, tuulizeni sisi. Sasa wewe ni alimul ghaibi wa shahada, wewe ndio unajua siri za watu. Hata akifanya jambo la haki, mwenye chuki kadhalika. Ni msikilize ule hafai kusikilizwa, ule hastahiki kusikilizwa, ule hastahiki kumpa mashikio, ule hastahiki galia. Fadhali kama ibilisi utoa mawaidha, akamsikiliza ibilisi, uweza ukafaidika. Ule hana lolote, debe tupu lele, kupiga kelele tu. Ya akhi, wallahi ni kweli ule bwana. Ule bwana ni mkweli. Hukataa haki. Huioni haki. Mwenye chuki hawezi kuona haki. Ngalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia wale makafiri, kwa nini walikimpinga mtume? Asema hasadan min indi anfusihim mimma hasadan min indi anfusihim baada ma tabayyana annahu alhaq. Chuki tu, hamana lolote. Baada kujua sasa ni kweli, hii dini ni ya kweli, na watu waipenda kweli, na watu waifuata kweli, khalas, sasa chuki ni kumpinga tu. Na ndivyo kuna watu wengi namna hiyo. Huyo muona asimama na haki, asimama na ukweli, apenda kutangaza haki, apenda kutangaza ukweli, ampenda Mola wake. Ketini mtadanganywa nyinyi, si mimi. Si tuko huku bwana Ulaya, mtatuambia nini nyinyi? Ketini kule Afrika mkidanganywa tu. Watu watakuwa kiwala pesa zenu, watu watakuwa kiwafanya kadha. Chuki. Hatari. Chuki zasababishwa na nini? Insha Allahu Ta'ala, Mungu akituweka hai, darasa lijao nitakuelezea ma hiya asbabul hiqdi, chuki zasababishwa na kitu gani. Usiwe mbali Jumapili ijayo, Jumatatu ijayo, insha Allahu Ta'ala nitakuelezea. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Mwenyezi Mungu atuondolee chuki, tusichukiane, tusihusudiane, tushikane, tupendane, tunasuhiane, tuamrishane mema na tukatazane mabaya, na tukiona maovu tuyafungie mato, na tukiona mema tuyatangaze. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillahirabbil alamin.